Na idara ya utabiri wa hali ya hewa imewatahadharisha wakazi wa maeneo mbalimbali kuwa mvua inayonyesha itaendelea kwa wiki nzima. Wakazi wa maeneo ya pwani, maeneo ya kati na magharibi mwa nchi na bonde la ufa wataendelea kupokea mvua nyingi. Expect higher amounts than what is on average normally observed. What we are foreseeing now is that most places in the country, the coast where we are included, that we are likely to have higher than normal rainfall. I'm explaining this so that it's understood that when I mean normal, I am talking about what is observed this month or this year or this season compared to the long-term average.